Peace, peace, boycott, mukae nyumbani. The people who will lose out are the people who you represent. They are the ones who will lose out because their issues will not be articulated. But anyway. Haya ndio ya ukweli. Haya ndio ya ukweli. Na ndipo mimi nasema, hakuna haja ya kuogopa, tuambie watu ukweli. Na hiyo ndio ukweli. Hata akichaguliwa, we have the opportunity in parliament within 2 months, 3 months. Tumemtoa.